DJ Pulo Pulo. Mimi nasikia raha sana kwa na nyinyi. Mazee, tunasema ya kwamba vijana tunaweza ama vipi? Ndio ndio. Ambia mwenzako punguza. Punguza. Ambia mwenzako punguza. Punguza. Wewe uambie cheza chini. Ukiambia mwenzako punguza. Punguza. Cheza chini sana ya mavijana. Inaitwa punguza. And what we are about responsible sexual behavior. Sawa? Responsible nini? Sexual behavior. Sasa tunajua mavijana mnapenda hii kitu, si ndio? Nani anapenda hii kitu? Ona vile watu wanajivanya. Hebu ambia ni kitu gani? Hii kitu hujui buda. I mean haijua. Haujui kitu. Pekejek. Kuna kitu fulani mavijana tunapenda na kujua. Ati maneno ya hapa hatusemi hatuongei, si ndio? Ndio hiyo. Wangapi jana wamepata hii kitu? Nataka ushahidi. Mimi. Ai. Unacheka tu. Kama umekula wa mlambe. Usiogope. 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 Ladies and gentlemen, I want you to know that sex is not a bad thing. Yeah. We're here to talk about sex. Sex ni kitu inendelea. Ukipenda dada, ukipenda chali, mnapendana, mnaingia kwa nyumba, ama kwa gari, ama kwa room, ama hapa kwa nyasi, hapa nyuma. Pekejeng. What we are here to tell you as Punguza Initiative is about responsibility. Sawa? Ujue ya kwamba si lazima tukipiga stick upe manzi ball. Si ati ukilala na chali kesho lazima mzalie, sawa? Ama si lazima upate STD ama HIV ama mambo kama hizo. Kuna contraceptives, kuna condoms, sawa? Tusiogope kuzungumzia hiki kitu.